ukiangalia ukubwa wanasema balance sheet za mabenki mpaka mwaka w 217 mabenki yote yalikuwa na asset au mikopo inafikia zaidi ya trilioni 16 hapo apo naongelea mwaka b lakini mikopo iliyokwenda kwenye sekta ya kilimo kwa kipindi hicho cha mwaka 2017 ilikuwa ni trilioni moja peke yake hiyo inakuonyesha kabisa kwamba ukubwa wa sekta ukiangalia kwa, kwa pato gafi la nchi naomba niongele hiyo namba ni ambayo ni kubwa unasema kwamba ile gdp yetu ni kama bilioni, ni dola bilioni hana t 5 mpaka stini ambalo ndo ndio, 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 ndio pato letu la taifa hizo ni dola bilioni zaidi ya h mpaka stini na katika hilo tunasema kilimo kinachangia zaidi ya asilimia 2 mpaka 29 kama kilimo kinachangia 28 mpaka 29 almost ile ina inakuwa ni kama asilimia nikichukulia rakaraka 30 ya ile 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 60 kwaona ni kama average sector ya kilimo mpaka sasa inachangia almost kama dola bilioni 20 hiyo namba sio ndogo lakini katika hii dola bilioni 20 ukian, ukichanganua vizuri unakuja kushtuka kwamba ni kiasi kidogo sana ambacho kinapita kwenye formal ward formal sector kama kilimo kinachukua zaidi ya asilimia na ya pato letu la taifa ambao almost ni kama moja ya nne kwa hiyo ilitakiwa hata kwenye sekta ya mabenki at least tukiongea sana itakiwa tuongelee kuhusu trilioni nne hivi kwamba hizo ndo zimewekezwa kwenye nini kwenye kilimo lakini huo ni mtambuka wa kwanza kwamba appetite au mabenki yetu mengi yamekuwa yakikimbia sekta ya kilimo na hiyo inaonyesha kwamba ifike wakati sasa tuanze kukiongea kilimo kama fursa na hii fursa itumike na ichanganuliwe kama sehemu ya watu kupata kipato kwa ajili watu na isiishie tu kusema kwamba nimetoa mikopo ya kilimo lakini kingine niseme tu kikubwa ambacho nimejifunza baada ya kutoka kwenye mabenki ya biashara na kwenda kwenye mabenki ya maendeleo especially benki ya maendeleo ya kilimo kilimo ambacho ukikiangalia uki, sana sisi tulikuwa kwenye mabinki ya biashara unafikiria zaidi debit na credit kwamba nimeweka na kutoa kama mtu ameleta tu application yake ya mkopo nikaangalia hapa juu ah hii na fit hii haifanyaje hii haifit kwa hiyo ndio maana watu wengi akifika tu benki yani hata yale mazungumzo yanakuwa sio ya muda mrefu ndio maana ninakuja kusema kwamba kukopesha kilimo it's more than an art agriculture financing is an art Kesho Ukisema unampa mkupo, na kesho subui, au baada ya miaka mitatu miaka minne unamnyima nafasi, mkulima. Na, nafasi no mnima, ni sana. Tunasema, sasa tunawiwa katika mabenki kuangalia mikopo tunayotoa katika sekta ya kilimo kuwa ya aina ya tofauti sana utajua ya kukopesha kilimo pale utakapokaa na mkulima na usipomwelewa Usipo utamnyima mkopo o tunaona kabisa kwamba kazi yetu kubwa kwenye mabenki leo hii ni kukaa chini changanua mradi kwa sababu kweli kabisa kwamba katika kilimo pia uangalie kwamba kilimo kina hatua nyingi kuna watu wanapiga simu wanasema naomba mkopo wa kilimo unamwambia hakuna mkopo wa kilimo hebu changanua kidogo unataka kuingia kwenye kuzalisha chamba dogo au ni mkulima mkubwa au ah, wewe unataka kuingia kwenye kutafuta hiyo vijiu wadudu unataka kuingia nua ma kwao inabidi tuchanganue kwamba ukitaka mkopo wa kilimo tuwafundishe watu wetu kwamba tunauelekeza kwenye eneo lipi huyu anataka kujenga gala anatofautiana na yule anayetaka kuweka kiwanda kwa kwahiyo benki ya maendeleo ya kilimo naishukuru serikali ililetwa kwa minajiri moja kubwa sana kwamba hii kazi yake kubwa ni kuchagiza soko la fedha yani ni kuibua kuchagiza ni kuchachusha ni kuwa chumvi ya kuongeza uwekezaji katika sekta ya kilimo kwa hiyo kazi yetu sisi haiishii tu kutoa mkopo lakini hapana kazi yetu inaishia pale tunapoangalia sekta yote nzima ya, ya kilimo ya, ya, ya mabenki katika kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo inakuaje ina inakuaje inaongezekaje ni nini ambazo zipo au kuna matatizo yepi ambayo tunaweza tukayabadilisha yakawa fursa kwahiyo niseme tu kwamba tuko sokoni kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanataka kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo kuna ile mikopo ukienda kwenye mabeki mengi watakwambia sisi tunakukopesha mwisho miaka mitano minne, wakijitahidi sana miaka sit sisi tunakufungua kwenye mkopo wako mpaka, tunakupa fursa ya wewe kuingia hata kwa zaidi ya miaka kumi miaka kumi na moja miaka kumi na mbili s bado una nafasi ya kufanya kazi na sisi Kwa sisi tumeleta sokoni aina ya bidhaa ambayo haiko kwenye maso, haiko kwenye mabenki mengi so, mabenki mengi alisema kwamba e, sisi hatuwezi kumpa mwenye kiwanda kujenga, miaka Kwa so, la, atjengazmba tunaliona kwenye sekta ya kilimo ni kwamba, pale ambapo tunaingia kwenye kuweka hamani lazima uwepo uwekezaji na kama hautauchanganua vizuri uwekezaji ukampa mkopo wa biashara kwenye mtu anayejenga kiwanda si amini usiamini ile haitazidi miaka mitano na huyu mtu atazama tena ataweza ku, kuendelea pale ambapo tu atakua labda ana, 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 ana vyanzo vingine pembeni vitamsukuma kwa tunakuja sokoni na andyos, maana serikali iliona na niipongeze sana serikali yetu especially awamu ya, ya, ya tano kwa mabadiliko makubwa yaliyofanyika baada ya kuona kwamba kuna fursa kubwa ya kufungua hii mikopo na kuongeza muda serikali ilikwenda hatua moja ikasema okay sisi tunaweka huku ndani bilioni stini. Kutu kwa hiyo tukao tumepata mtaji wa bilioni stini. Mtaji wetu ni bilioni yani, uh, ukiangalia kisheria tunataka kuwa, tuntakwa kuwa na hamsini. lakini serikali ikaweka mpaka stini. Lakini kazi yetu nyingine kubwa haikuishia hapo tu kama serikali ilikuwa imeagiza. Serikali kwa kuangalia kwamba sekta ya kilimo inahitaji kupewa nafasi yake. Ikasema sasa kazi kubwa nyingine ya benki ya maendeleo ya kilimo ni kuleta pesa kwenye soko ambazo zinapatikana kwa riba nafuu kwa hiyo ikatusaidia na pia ikaenda kutu kuturanti ikatuambia kwamba tunawawekea dhamana mpate mkopo wa zaidi ya dola milioni46 ambazo, ambazo ni kama bilioni mbili ambazo niwahakikishie tu kwamba baada ya sisi kuchangamshwa kama mnakumbuka mwezi wa juni mwaka jana tulikuwa kidogo speed yetu haikuwa juu sana nadhani na tulikuwa tunaenda ya, ya, ya na mingine, mingine. kwa ule mwendo wa kimabenki ya biashara naaya mabenki kwamba appetite yetu sokoni imeongezeka sana na, na, na kwa kipindi cha muda mfupi sana tumeweza kutoa mikopo ya zaidi ya bilioni 112. Kwa hiyo iakikisie tu kwamba kwa sasa, lile, lile, lile tatizo kubwa tulilokuwa tunaliona kwamba kuna challenge sokoni ya kutokupata mikopo ya muda mrefu ili kufanikisha miradi ya viwanda au miradi ya kuongeza thamani hilo tatizo halipo hiyo fursa iliyoko kwenye mabenki ni kubwa kwa sasa hivi na sisi tunataraji sasa tutaanzisha ya kwetu wenyewe na mabenki tutakuwa tunakaa tuna discuss na kukubaliana kwamba nafasi ya mabenki kwenda kuweka mikopo kwenye sekta kilimo iwe kubwa nikiongezea tu moja, moja, India, India lazima

za kifedha kwa wakati huu ziko kubwa tunachohitajika tu tengeneza mradi wako usilete tu mradi ukija na mradi ambao tumeutengeneza au kama itakua ngum, then tutapoteza, tutabidi tuongeze muda zaidi tukae na wewe tuweze kuchanganua vizuri ili tufanye mradi ambao juu na soko lakini wakati huo unaweza ukarudi nyuma mpaka kule chini kule kabisa kwa mtu anayelima au kule chini kabisa mpaka kumjengea mtu tutatoa mifano hapo uh, baadaye pale fursa efstakaporuhusu wakulima wangapi tumewagusa na wengine kwenye miradi ipi kama mama mfano mzuri tu kwa hiyo fursa ipo ya mabenki kuendelea kutoa pesa nyingi kwenye sekta ya kilimo na niwachie moyo hizo fursa sio za watu wanje hizi ni fursa za watu wetu wa ndani na wengine wako wakomndaniasantisan